Siasa ya Kenya ni maendeleo, nothing else. Baadhi ya maongezi ambayo yanatoka maeneo la eneo la Nyali na Pwani kwa jumla na pia Kenya tu kwa jumla, watu ambao walikuwa wanakuangalia kama mtu ambaye ni kiongozi kijana, kuna sauti ambazo zinatoka za disappointment kwamba ulisimama kama independent candidate. Mm. Lakini sasa hivi wanakuona kwamba unakuwa na mirengo. Mm. Na umeingia mrengo ambao unaaminika kuwa mrengo wa Tangatanga ambao unaongozwa na William Samoei Arap Ruto. Mm. Why? Unajua maana ya mgombea huru? Ndio. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu ambaye anakaa independent, ambaye hawezi kuwa influence na mtu yote ambaye anamsaidia. Ana huru, kwa ufupi ni mtu ambaye ana fikra huru. Kama ana fikra ambazo zinasaidia watu wake atafanya. Mm-hmm. Mimi niko tayari kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Mm-hmm. Mimi niko tayari kufanya kazi na William Ruto. No. Mimi niko tayari kufanya kazi na Raila Odinga. Lakini under one condition. Mm-hmm. Watu wangu wasaidike, agenda na filosofia ya watu wangu isikizwe na itimizwe. Siyuko kufanya kazi na mtu kushabikia ujinga. Siyuko kufanya kazi na mtu kutukana mtu mwingine. Hiyo siwezi fanya. I am an independent candidate. I don't belong to any political party. Mm-hmm. But my mind is independent. I can walk with anybody whom I feel that is ready to listen to the plight of my people. So pano Tangatanga kidogo na kusikiza. Nitatembea kila mahali, ndugu yangu. Nitazungumza na huyu, nitazungumza na huyu, nitazungumza na huyu. Nihakikishe nimeleta chakula kwa watu wangu. Nihakikishe nimeleta maendeleo kwa watu wangu. So hii mambo ya kusema ati wewe mbona huniulizi, mbona ODM ilikudhulumu? Mbona huniulizi hivyo? Unaniuliza mahali na kwenda. Nilipodhulumiwa mbona huku niita ukaniuliza wewe Mohamed Ali ulidhulumiwa pole. Kwa nini walikufanyia hivyo? Kwa sababu fikra ya mwananchi wa Kenya ni kwamba chochote ODM inachofanya ni haki, ni halali. Lakini ikifanyiwa ni dhulma, ni ubakaji wa demokrasia. Waliofanya wao hamuyoni. Lakini mimi nimetengwa, baba na mama wamenikataa wa chama, wamesema wewe hatukutaki, wewe ni simu wana wetu. No. Mimi nimeenda, Mungu amenisaidia, nimepata nyumba nyingine naambiwa karibu ndugu yangu, hii ni kiti ka. Sasa wewe huulizi baba aliyefukuza mtoto wake ni kwa nini alifukuza mtoto wake, lakini kila siku unauliza mtoto ni kwa nini umeingia ile nyumba. Hii ndio makosa tunaofanya. Kitu nakuuliza ni swali ni hivi Mheshimiwa Mohamed, ni kwamba pale Pwani wabunge kufanya kazi pamoja na kuwa ngumu kidogo. Maana yake nikiangalia mwenzako wa Kisauni, yeye pia akona principle moja kwamba elimu kwanza, ndio ambapo mnaweza kushirikiana kwa pamoja na kuangalia jinsi mnaweza kubadilisha na kuboresha elimu katika eneo la Pwani kwa jumla, especially county ya Mombasa. Lakini nakuona upande huu wa Kenya wengine unashirikiana na wabunge wengine. What's so difficult kushirikiana kule nyumbani na kushirikiana upande huo nje? I think hiyo ni swali unafaa uulize hao wabunge wakija. Si mimi, kwa sababu mimi nafanya kazi na kila mtu. Na kama wao wajua Mombasa ni kama boarding school. Kuna prefect akikwambia leo utakula kunywa chai, lazima utii mambo yake. Sasa Mombasa, uongozi wa Mombasa umewafanya viongozi wengine wawe wanyonge, wamedhalilishwa. Ya kwamba unaambiwa hata ukionekana katika mkutano na Mohamed Ali, ukionekana katika maendeleo na Mohamed Ali, ukionekana katika mkutano wa waandishi wa habari na Mohamed Ali, lazima kuna kitu utafanyiwa. Kwa wale ambao wanaamini ya kwamba watapewa ugavana, na labda ugavana unatoka kwa gavana Joho, watamramba, watamtembea, watamsifu, hata akiwauchi hawatamwambia, watamshabikia, kwa sababu wanajua ukimpinga chances zako za kupata ugavana ni ndogo. No. Yani binadamu wanawabudu binadamu wengine kama miungu midogo. So maybe the difference between me and them is one. Mimi siwezi, na naapa, siwezi abudu binadamu. Ati nikuwe nikimlilia na mwambia nisaidie hapa nini, alayana niambia ukitaka hii sharti ufanye hii. Mimi nisumame kwenye jukwaa nipewe kipaza sauti nianze kusifu mwanaume kama mimi. Ushai kumfuata kwambia kwamba nisifu mwanzo na nikupe msaada fulani labda? Mimi nimeenda katika wakati alipowapishwa, nimeenda, heshima nimempa kama kiongozi aliyechaguliwa huko, mambo mengi ambayo wanafanya, mimi hupokea barua, mimi huwatumia, lakini ofisi hazao hazikubali kufanya kazi na ofisi yako. Wajua ukimshinda king ni kama David na Goliath. Inakuwa ni mambo ambayo bado wewe ukiwa uongozini inakuuma. Nasema vipi mtoto mdogo alinishinda? Hana lolote, hana pesa, alifikaje mpaka akanishinda? So yeye ana shida zake, na nadhani sipendi kumzungumzia kwa sababu siku atakuja hapo wewe muulize haya maswali atakujibu. Mimi sitaki kuzungumza. Mheshimiwa Mohamed,
kauli ya divide and rule. Saa zote wanaambua huu ni mbaya, lakini ukiulizwa ubaya wake hawajui. Kwa mfano saa hii watu wanaambua BBI ni kama tsunami, BBI italeta mabadiliko. Bili, wewe umeisoma hiyo BBI? Nimeisoma kadri ya uwezo wangu kutokana na ile ambayo inatembea. Sijaona official document hapo, lakini nimeisoma kadri ya uwezo wangu kusema zile 9 points. Hujasoma BBI ya Bomas serikali iliyotoa? Hiyo ndio nakuuliza. Wachana na ile umesoma kwa mitandao. Ya Bomas una nakala yako? Yangu sina bado. Sasa Bili ako hapa hana nakala yake. Mwananchi mama muuza mboga pale nje, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta Bomas alisema baada ya hapa itachapishwa kwa lugha ya taifa, Kiswahili na Kiingereza, na ihakikishe imefika mashinani kila mtu aisome. Hadi kufikia wa sasa 99.9% hawajasoma. Lakini unaambia hawa watu BBI ni bora. Wakati wa Bomas BBI haikuwa na regional governor. BBI haikuwa na powerful prime minister. BBI imeanza kuletwa ina vitu za ajabu ajabu, regional governors, na unaona ama governor wote wanakubali kwa sababu wameambiwa mkikataa kuunga hii BBI tutawafungulia kesi za ufisadi. Sasa mtu anaogopa anaifuata hata kama hataki. Lakini ukikaa nao kando pembeni waambiwa na sababu tutafanya nini shake tu lazimishi. Huyo nani ambaye yuko powerful ambaye anaambia kwamba kesi zitafunguliwa hivi na hivi ambaye anaambia kwamba wa support. Wanaosukuma hii agenda ni akina nani? Wanaosukuma BBI sio ya mwananchi wa kawaida ni akina nani? Wanaozuia wengine kufanya mikutano ni akina nani? Ni watu wako kwenye serikali, watu ambao wanaambiwa waisukume kwa lazima ili wakubwa. Wewe mwenyewe BBI unaisupport hii ambayo ilisomwa pale Bomas na ambayo inatembea sasa? Mimi BBI naisupport ni ile ya Bomas. Hiyo ndio naijua na hiyo ndio ililetwa na wale watu wote jopo waliopewa kazi hiyo. Na hiyo ndio BBI sisi wote tulihudhuria. Rais Uhuru Kenyatta akasema tuitachapishwa na tupatie wananchi ili waweze kusoma. I support that BBI. Hiyo BBI haina regional governor, haina nini, haina ugavi wa madaraka kwa matajiri. BBI ile tunataka ni BBI italeta chakula kwa mwananchi. BBI italeta miundo misingi, afya bora, hospitali zitengeneze. Kwa mfano tumetumia shilingi bilioni 10 kutengeza ripoti ya BBI. Hiyo bilioni 10 inajenga hospitali za rufaa 3 na tunabaki na balance ya bilioni 1. Watu wanakufa kansa, watu wanakufa maradhi ajabu ajabu, lakini hatuna hospitali, hatuna vifaa. Hii bilioni 10 inaweza nunua. Sasa BBI isiyoangalia mkulima, BBI isiyoangalia bandari ya Pwani, BBI isipoangalia SGR, wa Pwani sasa hivi ni mayatima, hawana lolote, maduka yamefungwa, biashara zimeisha Mombasa, watu wana njaa, watu hawana kazi, zaidi ya watu 10,000 wamefukuzwa kazi kwa sababu wanafanya transport, kazi ya malori. Mama wa mboga wale wanapokea pesa hizo ndogo ndogo za madereva wa malori wamefunga kazi. Hiyo ni BBI gani unataka sasa tuunde ya regional governor, eti governor moja awe governor wa county 3? Alafu unataka BBI gani? So Mheshimiwa Mohamed, kwa mfano kama tunahadaiwa, mwanacho nahadaiwa na hii BBI ambayo inakuwa push na President Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Kama viongozi ambao mshatizama swala kama hili na mko na jukumu kwa watu waliowachagua, what are you going to do about it? Mtaiacha tu iendelee? Mtakatazwa kuingia kwenye mkutano mnyamaze tu? What are you going to do about it? Hatutakatazwa kuingia kwa mkutano. Tutaingia vile nilikuambia, by land sea or air. Kisha alafu kisha juzi tumekuwa na Ivasha. Kwa sababu tumekuwa na Ivasha kuangalia, kwa sababu tunaona mambo hayaendi sawa sasa. Hii BBI tumeambiwa ni ya kuleta Wakenya pamoja, ni uongo. Ni BBI ya kuleta wezi pamoja na matajiri pamoja. Hiyo si BBI ya mwananchi wa kawaida. Kama ni BBI ya kweli ya kuleta wananchi wa kawaida pamoja, Miguna leo angekuwa hapa. Miguna angekuwa nchini Kenya ndio tuanze mazungumzo. Wale wote waliochukuliwa wakapelekwa nchi za nje kwa mashtaka wangeletwa hapa, wafunguliwe mashtaka hapo. Mfano wale walipelekwa Uganda Luzira, wale wamepelekwa nje ya nchi kule Guantanamo Bay, kuna Wakenya wako Guantanamo Bay, wale ambao wote wamefanywa dhulma na raia wa Kenya wanafaa waregeshwe tuanze mazungumzo. Why do you need a BBI ambaye inazungumzia historical injustices, the same things that we have? TJRC report iko tayari. Haijafanywa, iko kwenye kabati inapata vumbi. Waki iko, Akilumi report iko, Ndongo Lands report iko. Simchukua tu hizi tufufue mara moja tumalize kazi. Kwa nini tuanze kutenga pesa zingine kwa mambo ambayo bado tulimaliza na yako kwa shelves lakini hakuna haki inachukua? Zile zingine wanasema kwamba hazijapata political goodwill. Angalau hii imepata political goodwill, basi iendelee kufanyishwa kazi. Mpwani tunazungumza mambo ya ardhi. Na hii mambo ya ardhi itazungumzwa Kenya nzima. Mpwani tunazungumza mambo ya ardhi. Kuna report ya Ndungu kuhusiana na masuala ya ardhi, na inajulikana ni nani amechukua hii na hii na hii. Kwa nini sasa turudie tena? Ni kama
tumeshafanya mtihani lakini haijamakiwa. Situambie mwalimu kwanza maki tujue marks zetu ndio tuende kwa nyingine. TJRC reports hizi vitu zote tunataka zihusishwe. Pwani katika BBI report hiyo wanasema ati resolution walifanya. Sijaona mtu akizungumzia dawa za kulevya vile ambavyo tutapambana na dawa za kulevya zimeua watoto wetu. I have not seen any line inasema hivi ndio tutafanya. Hata wangesema makao makuu ya Nakada itawekwa Mombasa, anti narcotics itawekwa Mombasa makao makuu, tupambane na dawa za kulevya. Vitu ambavyo zinaua watoto wa maskini hawaziweki katika BBI. Kama viongozi mheshimiwa Mohamed Ali mnazoea kusema kwamba tutaka ABCD. Najua kwamba tunaishi katika siku ambazo serikali yenyewe ya siku haiheshimu maagizo ya mahakama. And it doesn't happen, it doesn't happen. Na hakuna mtu ambaye anaweza kwa petition. So, kwa mfano kama serikali yenyewe haifuati maagizo ya mahakama. Je, masuala mengine ambayo wananchi wanataka yatawafikiaje? Watasaidika vipi kama wananchi? Na ndio maana katika hiyo BBI tukiwa na Ivasha tulisema mahakama ni lazima itengewe pesa. Kwa sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe, hakuna opposition Kenya hii. Na ukiona wanasiasa wanaungana wote wanazungumza na sauti moja, tahadhari. Hawazungumzi lugha nzuri. Lazima kuwa wanapigana ili mwananchi wa kawaida ana survive. Siku wanasiasa wataungana wote na wazungumze na lugha moja, Sheikh mjitayarishe, maana wao wanapanga yao na wamalize nyinyi. Kwa hivyo tunaposema Kenya sasa hivi haina opposition, the only opposition that we have right now in this country, yani si opposition ile tuko nayo, ni mahakama kuu. Na mahakama sasa unaona inapigwa vita. Unaambua oh, mahakama haifanyi kazi zake, oh, mahakama mbona mnataka pesa na mfanye. Kwa sababu mahakama haiwezi nifunga mimi Mohamed Ali, ama haiwezi kukufunga Bili wewe kwa sababu mtu fulani amesema ufungwe. Mahakama lazima ifuate sheria za nchi na kuhakikisha kwamba huyu mtu ni kweli amefanya makosa au la. Hapa tunapozungumza serikali iliyo madarakani inataka mahakama ifanye kazi vile ambavyo yeye inataka. No. Enzi za KANU ukiambiwa weka huo ndani funga miaka 20 unafunga. No. Kuna katiba ya Kenya hii. Lazima katiba ifuatwe. Na the only opposition we have is the courts. The courts ikiondoka, judiciary. Judiciary ikiondoka imalizwe. Sisi sote kusha. So inabidi kwamba, ukisema wanasiasa wakiungana, pia naona mmeungana na Ivasha kule. Pia, are we supposed to be worried? Namaanisha wanasiasa wote wakiungana Kenya nzima. Na kusema hii ni nzuri, tufuate hii. Kuna matatizo. Sisi tumeungana lakini hatuungani kusema tufuate hii, tunaungana kusema hii imeongezwa kitu fulani ambao si nzuri, itolewe iwekwe kitu ya mwananchi wa kawaida. Hatujaungana kusema Mohamed Ali aongezewe cheo, hatujaungana kusema Mohamed Ali anunuliwe ndege, hatujaungana kusema Mohamed Ali afanywe jambo fulani. No. Tumeungana kusema hapa kuna shida ya SGR iwekwe. Tumeungana kusema hapa kuna shida ya maziwa nchini iwekwe. Tumeungana kusema hapa kuna shida ya afya iwekwe. Lakini ukitaka tuimbe hii BBI ati watu wote wanaimba, sheke tutamaliza inchi hii. Tayari inchi imebakwa, hamna lolote lilosalia. Leo unataka tuingie katika hiyo nini? Ndio maana watu wanasema Mohamed umetusaliti. Nimekusaliti vipi mimi niko kukupigania? Unataka niingie nianze kushirikisha taarabu kama wengine? Wasema vyuru vina kazi sio? Mheshimiwa, one of the things ambao unaanza kusema ni kwamba unajaribu Mr. Gregory Nyakundi asema Bili, let Muhajir Pevu accept that the government has failed. It means Uhuruto has failed, not Uhuru alone. It's high time Team Tanga Tanga and Kereweke stopped blame games and focus on better Kenya. Kenyans ain't fools. There is no Team Tanga Tanga and Kereweke. There is always a government in power, a ruling government with a ruling party and an opposition. These issues of Tanga Tanga Kieleweke is a media narration. Mumeleta hizo vitu. Mimi ya Mohamed Ali, how do I become Tanga Tanga? What is Tanga Tanga? Is it a political party? What is Kieleweke? Is it a political party? I am Mohamed Ali. I am whom I am. Member of Parliament for Nyali Constituency. Independent candidate. That's it. That's final. That is me. I speak on behalf of my people. I don't speak on behalf of small men and women who want to be God in this country. So ukijipata katika mkutano nao si kwamba unakubaliana nao 100%, ni kwamba tu mnataka kupeleka agenda fulani mbele. Ukiniona katika mikutano ninapeleka, mimi ni mwakilishi wa constituency yangu katika mkutano huo. Naenda kuchungulia na kusikiza kama kuna mazuri ya eneo langu. Mombasa, Mombasa itafaidika katika hii mkutano, naingia kusikiza. Si ati naenda kando napiga kelele nasema mikutano zile zinafanywa ni mbaya, na huingii kusikiza kama ni mbaya ama ni nzuri. So naingia kusikiza kama shida za pwani zitasikizwa. Kama hazisikizi najipa shughuli naenda kwa wale ambao watasikiza. Anasema kwamba